Bi Josephine Sauda ambaye ni mwenyekiti wa AMEAD, shirika la kujitegemea ambalo kuhamasisha wakina mama ili wajitegemee, pia wasaidiane baina yao na kusaidia wenye kutokujiweza, hasa kuhudumia wazee wenye umri unaosonga mbele. Jumapili hii walikusanya idadi ya wamama wa sehemu za kata la Katoi. Kwa mujibu wa Bi Josephine Sauda, lengo muhimu la shirikisho hilo ni kupanua masuala yake hadi mgini Kinshasa na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakina mama ambao walikuweko walirizika na wazo hilo, kwani muda huyu inaomba kila mama ashurulike wazee bila kusabu na wanaume, kwani inaomba nao usinikizi wao uonekane. Hapa Bi Josephine Sauda anaeleza. Bwana journaliste, leo nilipenda nizungumzie maneno yetu ya AMEAD, Association des Mamas Engagées pour l'Autoprise en Charge et le Développement. Nimependa niwapatie tena, kama vile lengo letu linasema ndani ya vitabu vyetu na sheria yetu ya kikundi, nimependa nikuje niwaeleze tena zaidi kuhusu maobjektife zetu poursuivi. Nanjua objektife gani? Bameadere, bamesikia? Ndani ya kikundi kulikuwa wale ambao walikuwa hawaya adere, nao waliisha pata objektif, paske shie objektife yetu ya kikundi tuna evre sana, tutaevolue sana musosiali. Alors kila mtu amekuwa amejiretruve ndani, sa amepata ile mafasirio, na wale ambao walikuwa hawaya adere wote wameadere. Leo hii kitu gani itakuwa objektif principal? Objektif principal yetu itakuwa tu entraide mutuelle. Entraide mutuelle, c'est-à-dire tutajitegemea sisi wenyewe kikundi ya wamama. Tulisikia mnasema kuhusu assistance inifua kwa magonjwa na magumu mengine. Namna gani mtakuwa mna intervenir? Wana journaliste, kwa ile pato yetu tu ndogo ambao tutakuwa tukikotize ndani ya kikundi, mwanamemba wetu akapatikana na shida ama kwa kuwa ile wanaitaka ndani mariage, kunakuwa naissance, kunakuwa mort, kunakuwa makaza force majeure, sa vile nyumba iliruka, kama ni ya mwanamemba wetu wa AMEAD, itatubidi sisi kama viongozi wa kikundi tuweze tena kunani kusaidia, na tuweze kufanya kazi pamoja ili kikundi kiende. Hapa ilikuwa Katoi, quartier Katoi, semene ingine ni wapi? Bwana journaliste, tukimaliza hapa Katoi, hapa tutakuwa tena Katindo. Katindo, quartier Katindo, tutaongea tena na wamama sababu kila mtu iko interesse na maobjectif za AMEAD. Asante. Asante bwana journaliste.